Siku hivi unasema babako amekutumia 250. Eh, yeah, amenifulizia 250. Na wangu amenitumia 300. Hey. So yote inakuja 550. So tukitoa type tunabakia na hivyo basi sinichape basi kufanya hivi. Hapa 40% inaenda kwa chakula. Hey, muda kwa nataka kununua kule pesa. Hey. Basi 60% ndo achao. Hiyo 40 inabakia ni nani? Vitu zingine kama tishu, kiberiti, chumvi, sukari. Buda ni lazima utumie tishu. Kwa nini wewe ni mnyama? Tumeshaje kama panya na tishu nyumbani? Sawa basi hiyo ni mbao next. Lazima tununue kiberiti na kuja na firestones. Next chumvi. Hiyo ni kingia tu kwa hoteli yoyote na toka kani imejaza mifuko. Hey. Next. Sawa, sukari. Jirani ni mkisi. So hiyo ni dufia tu na miwa kama umesema. Unga ya ugali. Kiaga mahindi kila moja ni 15. Sasa ndo nene wa kwa nini umetumwa 250 kushikilia mwezi mzima. Kichezo muhimu ya kulelewa mstu. Sawa, sisemi kitu. Hii mwezi ikisha kuna fakwadi na chini. Na maoni sekretari ya juu. Haya, nisaidie 5 nikanue skumbo.